pale katika Matulo. Tumejenga pale airport mpya. Matatizo kidogo ni kwamba hatuna ardhi ya kutosha. Nimekubaliana na Governor Lusaka ya kwamba yeye atanunua ardhi na mimi na serikali kuu tutaongeza runway na kujenga terminal. Na nilisema jana ya kwamba hamtakuwa na haja tena ya kuja Eldoret ama kwenda Kisumu kutafuta ndege. Ndege yenu mtakutana nayo hapa Webuye hapo Matulo. Lakini wale mko na date kule Eldoret ama kule Kisumu mnaweza kuja. Lakini ndege mtapata hapa.